Natasha. Unajua ni watu wengi watasawa vitu shuleni. Eh, mwisizi saa, unamkaga na soma, nenda kusaidia mamangu. Jioni na watch ama anacheza. Una watch gini? No start. Oh. Na mimi naamkaga na osha nyumba, na osha vyombo, na pika chai, ndo nipeleke mamangu kiwa moto. Na nikisha pika chai nikipelekea mamangu na kunywa, alafu tena naingia na soma. Nikisha maliza kusoma na watch, alafu tena naenda jioni church. Church? Eh? Kwa ni ujui watu wanaenda ka church? Na beita we, una kujanga masa asubuhi? Kwa nini? Kwa nini unataka kuwa mtoto wa shetani? Hapana, siezi. Na bono kujanki masa, unafaa kuja masa? Sawa, sandu utu anukujia. Nda kukamia. Na we pia ujipangi mapema. Si unajua ni 8? Sawa. Kuja mapema, usisahau kukuja mapema. Sawa? Mwa. Mambo. Mwa. Na tufapu unakumichoka. Sini mwana kukucheza? Kana unacheza na bidi aje. Unacheza domano umeparaza hivi, ona tu venye utrozapi mechafuka. Simi ndio najifuriaga. Domano unacheza hivyo, duwendo unajifuriaga. Na nikuulize, una somanga kweli? Ama kazi yako ni kucheza? Nizi somanga mina mgaga asubuhi na kumajoi nenda kucheza na kundi. Saa saba na kuna lache nenda kucheza na kundi. Unamanisha usomagi? Nizi somagi. Kwa nini? Na kuambia, utarudi shule. Na kuambia, wewe ndio utamtamkia. Utakuwa na balaa. Kwa nini? Juu ya usomaji. Kwa nini unafikiri hivi? Unafikiri mjani ikikuja hivi utafunga macho hivi alafu uandike hivi? Hapana. Lakini sifaa kusoma. Utafanya revision. Utafanya revision na nani? Unafaa ufanye revision wewe peke yako kwa nyumba. Unafaa ukiamka, unasaidia mamako, unasoma. Alafu tena una watch ndio unaenda kucheza. Haya. Na kwa nini mmeshinda hapa the whole day? Si hata tumekuja hapa saa hizi. Fanya. Wewe umetoka wapi? Si umetoka kutembea? Na pia si tumekuja kutembea. Na kupiga story. Na basi hiyo masaa nyingine yote mmekuwa mkifanya. Mimi nilikuwa kwa nyumba. Mimi nilikuwa nasoma. Nikamaliza kusoma ndo nikaona. Alafu asubuhi kwenye niliamka nikasaidia mzee wangu. Na mimi nilikuwa tu nikisoma nikisaidia mamangu hivyo. Unaona?